Watch the ground! Slow! March! Ni Sergeant Aron Ojode aliyo tahafu mwana ya Maroon Jet Fighter. Kwa hivi ni nosunika moyoni mwangu nikisikia kwa matangazo kwamba wenzetu ambaye wako kwa defense Somalia imeumia. Nasunika sana, kwani mimi ni mwanajeshi, nimewahi kuishi defense, kwa hivi nimejua what is defense. Na wakiumia hivyo naonekana kwa mkono yangu, kwa macho yangu. Napigia wa pole sana. Quick time! Quick mom! Nilichagliwa na commanding officer yangu na CGS nichunge mahala takwenda si kwa rais. Nilienda hapo nikaishi paka wakati wanahewa nataka lete burugu Kenya mara moja, kusudi mimi nalia. Nilichukuliwa hapo mara moja nipekwa paka State House, na tukaishi hapo State House paka serikali lionekana mambo ya Air Force imekwisha, sasa turudi kwa heria yetu. Ndio nikarudi katika RTS, Armed Forces Training Recruit School. Sina chochote, mimi ndio askari maskini, sina hata maskini. Askari yetu afanye kazi na nguvu, na mimi nasikitika kwa komanda yetu. Kama tunaweza kupigwa katika barak, mimi nimeserve kwa 22 years but we are yet not been attacked within the barak. Mwaka yangu ni hapana kubali mimi, lakini kama mwaka bado iko, ni kama iko mambo mbaya, niitwe. Mimi bado iko tayari, akili iko tamamu, mwele ndio umeregea.